Hamjambo, karibu kwa darasa letu la leo. Mimi ni Abdul Karim. Darasa letu la leo, somo letu ni la somo. Kuna somo la hisabati, somo la hisabati, kuna somo la fizikia, sawa. Somo letu ni la, sawa. Nani atatuambia somo letu ni la Je, somo letu ni la Kiingereza? Kiingereza. Kiingereza. How are you? Good morning. What is your name? Kiingereza. Sawa? Kiingereza. Je, somo letu ni la Kiingereza? Kiingereza. Tuambie. Hapana. Sema hapana. Somo letu si la Kiingereza. Hapana. Somo letu si la Kiingereza. Sawa. Je, somo letu ni la Kituruki? Kituruki. Kituruki. Kwa nini? Je, somo letu ni la Kituruki? Kituruki. Merhaba. Adin ne? Benim adim Abdulkarim. Senin adin ne? Nerelisiniz? Kituruki. Sawa, Kituruki. Je, somo letu ni la Kituruki? Ndiyo? Hapana. Somo letu si la Kituruki. Vizuri sana. Hapana. Somo letu si la Kituruki. Sawa? Je, somo letu ni la Kihispaniola? Kihispaniola. Kihispaniola. Je, somo letu ni la Kihispaniola? Kihispaniola. La clase de español? La clase de español? Nani atatuambia? Ndiyo? Hapana, somo letu si la Kihispaniola. Vizuri sana. Hapana, somo letu si la Kihispaniola. Sawa? Hapana, somo letu si la Kihispaniola. Sawa? Je, somo letu ni la muziki? Muziki. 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 Je, somo letu ni la muziki? Muziki. Muziki, sawa? Muziki. Je, somo letu ni la muziki? Hapana, somo letu si la muziki. Sawa. Somo letu ni la kupiga zumari? Zumari. Kupiga zumari. Zumari. Zumari.
Zumari, zumari. Je, somo letu ni la kupiga zumari? Kupiga zumari, zumari, zumari. Zumari, kupiga zumari. Zumari, zumari, kupiga zumari. Tuimbo wimbo gani? Wimbo wa taifa. Sawa, taifa la Kenya. Kupiga zumari. Ama tuimbe, tupige zumari kwa wimbo wa wachezaji wa sanduku la maiti, eh? Zumari, kupiga zumari. Sawa? Je, somo letu ni la kupiga zumari? Kupiga zumari, sawa? Kupiga zumari. Zumari, kupiga zumari. Sawa? Je, somo letu ni la kupiga zumari? Hapana. Somo letu si la kupiga zumari. Hapana, somo letu si la kupiga zumari. Sasa tueleze, somo letu ni la? Tueleze. Somo letu ni la Kiswahili. Vizuri sana. Somo letu ni la Kiswahili. Somo letu ni la Kiswahili. Tumpigie makofi. Somo letu ni la Kiswahili. Somo letu ni la Kiswahili. Vizuri sana. Sawa? Tutakutana kwa darasa lingine. Kwaherini. Asanteni sana kwa kuhudhuria. Wale mnaohudhuria kwenye online, karibuni pia, asanteni. Tukutane baadaye. Kwa sasa, kuweni na siku njema. Nyinyi twende tunywe chai.